iko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno Bwana ametia moyoni mwangu ya kukusaidia kumaliza vizuri. Amen. Tunapomaliza mwaka wa 2021, maana lazima tuuage huu mwaka. Amen. Bwana asifiwe. Upende usipende, siku 20 zinakuja, tutakuwa tunaaga hii mwaka. Amen. 20 days remaining. Tutakuwa tunaambia mwaka wa 2021 goodbye. Praise the name of the living God. Na tunapoiambia goodbye, unahitaji kumaliza vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Tusome neno la Bwana katika kitabu cha Wafilipi 3. Wafilipi 3 kuanzia 12. Finishing strong. Finishing strong. Kama watu wa Mungu, kama watu ambao wamekuwa ni mali wa Bwana mwaka mzima, we need to finish strong. Praise the name of the living God. Hata kama kumekuwa na changamoto za magonjwa, hata kama kumekuwa na changamoto za kibiashara, hata kama kumekuwa na majaribu ambazo zimetusonga kama Wakristo, we are going to finish strong. Amen. Tunaazimia na tunaamua ya kwamba tutamaliza tukiwa na ushupavu. Amen. Hatutakubali kudhoofika kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwepo ndani ya mwaka. Praise the name of the living God. Tusome hapo kwa screen inasema nini? Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Verse 13. Tusome. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo niifikirie mbele ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Amen. Huyu ni mtu ambaye alitaka kumaliza vizuri. Haleluya. Paulo anaambia wandugu, ukiona vile nilivyo, bado sijamaliza. Amen. Bado sijafika, lakini nataka nimalize vizuri. Haleluya. Praise the name of the living God. Naonekana mimi ni mdhaifu, naonekana kuna mambo nimepitia, lakini moyoni mwangu natafuta kumaliza nikiwa mshupavu. Amen. Na anasema kwa sababu hiyo nakaza mwendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I am not surrendering. Nimesukumwa ndio, nimepushiwa ndio, lakini siko tayari kukata tamaa. Amen. Bado nakaza mwendo, maana nataka kumaliza vizuri. Haleluya. Geukia mtumwambie, kaza mwendo, umalize vizuri. Hey, mwangalie kwa uso, mwambie kaza mwendo, umalize vizuri. Geukia huyo mwingine, mwambie kaza mwendo, umalize vizuri. Geukia huyo wa nyuma, mwambie hata wewe kaza mwendo, umalize vizuri. Praise the name of the living God. Kunaweza kuwa kumekuwa na misukumo nyingi, kunaweza kuwa kumekuwa na changamoto nyingi, kunaweza kuwa umekuwa na kilio kingi, lakini unaweza maliza vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo anasema ninakaza mwendo because nataka kumaliza nikiwa vizuri, nataka nimalize nikiwa mshupavu. Amen. Na anasema ninakaza mwendo nikitazamia kumaliza. Amen. Siangalii kushindwa, ninaangalia kumaliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie angalia kumaliza vizuri. Amen. Si muangalie kwa uso, mwambie angalia kumaliza vizuri. Hey, haleluya. Tazamia kumaliza vizuri. Tazamia kumaliza ukiwa na ushupavu. Tazamia kumaliza ukiinua jina la Bwana. Tazamia kumaliza ukiwa na ushuhuda. Amen. Praise the name of the living God. Anasema jambo moja ninafanya ili nimalize vizuri, na sahau yaliyo nyuma. Amen. Simebali na mizigo ya Januari. Simebali na mizigo ya Mei. Simebali na mizigo ya miezi ya mwezi wa 10. Yale yamekuweko ninayaacha. Amen. Ili nimalize vizuri. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Jambo moja ninafanya ni kusahau yaliyo nyuma. Ngalia jirani mwambie sahau yale umepitia. Mwangalie kwa uso mwambie sahau, sahau. Praise the name of the living God. Kama
nasema nina kaza mwendo, nikisahau yaliyonyuma, nikichuchumia thawabu ya mwito mkuu wa Mungu, maana nataka kumaliza vizuri. Amen. Bwana asifiwe. Tusome neno lingine katika Timotheo. Timotheo 14, ikuwa Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. You should not allow yourself to be defeated. Na ile hali umekumbana nayo za 2021. Na ile mambo umeona 2021. Praise the name of the living God. Amua ya kwamba I'm going to finish strong. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Eh, Bwana asifiwe. Finishing strong. Paulo anasema nini? Tusome. Hai, tusome wote. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Praise the name of the living God. Huyu ni mtu ambaye alitazamia na aliona kumaliza vizuri. Amen. Na ni ametuandikia katika Wafilipi. Anasema bado ninakaza mwendo. Amen. Nikitazamia kumaliza vizuri. Alafu katika kitabu cha Timotheo anasema vita nimepigana. You can finish strong. Hey, mwambie you can finish strong. Praise the name of the living God. Paulo alikuwa na vita mingi ambayo alikumbana naye katika maisha yake ya huduma na maisha yake ya kuishi hapa duniani. Lakini anasema katika vita yote nimepigana. Amen. Bwana asifiwe. Nimepigana hizo vita na mwendo nimemaliza. Praise the name of the living God. Na imani yangu bado nimehifadhi. Amen. Praise the name of the living God. Amen. Hey, tikiza mtu mwambie finish strong. Tikiza mtu kama anaweza tikizika na umwambie finish strong. Hata kama unaonekana dhaifu, finish strong. Praise the name of the living God. Hata kama inaonekana ni kama umekuwa na vita mingi sana, maliza kwa ushupavu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kumaliza ukiwa mdhaifu. Huyu ni Paulo anasema mimi nimepigana vita, nimeudukiwa na wandugu, nimesalitiwa, nimewekwa gerezani, nimepigwa kwa mokora, nimeangushwa, lakini sijamalizwa. I am still here. Amen. I am finishing strong. Hallelujah. Praise the name of the living God. We need to finish strong. Maana heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kikera za kisuri na sangama, blessed is the end of the matter. Blessed is the end of the matter. Kwa hivyo vio kumaliza imebarikiwa. Angalia jirani mwambie kumaliza imebarikiwa. Hai, mwambie jirani mwambie kumaliza imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, that's why kanisa kama hivi tulianza kujenga, tukimaliza ndio baraka inaonekana. Maana kumaliza imebarikiwa. Mwaka ulianza, lakini kumaliza imebarikiwa. Praise the name of the living God. Blessed is the end of the matter than the beginning. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kumaliza vizuri. Unaweza anza vizuri jambo na ukose kumaliza vizuri. Unaweza anza vibaya na umalize vizuri. Praise the name of the living God. It is like that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna mambo kadhaa nataka nikupee yatakayo kusaidia kumaliza vizuri. Kama Mkristo, kama mtoto wa Mungu, kama mtu ambaye ameokoka. Amen. Na mtu ambaye anamjua Mungu aliyemuokoa. Na mtu ambaye anajua Mungu ana mipango na maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio kama makafiri, hatuko gizani, tuko kwenye nuru. Amen. Na tunajua Mungu ana mawazo mazuri na sisi. Haleluya. Tunajua Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Amen. Despite ya vile tumeenda na vile tumetendeka, we still know that all things work together for those who love God. Amen. They work for good, everything. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Number one. Jambo la kwanza. Be thankful. Number one. Be thankful. Kama utamaliza ukiwa mshupavu.
moyo wako. Kuwa na shukurani katika kinywa chako. Shukuru Mungu na ushukuru watu. Amen. Bwana asifiwe. Ndiye tunani shukuru Mungu na ushukuru watu. Simu mwangalie kwa uso. Mwambie shukuru Mungu na ushukuru watu. Maana kuna pati Mungu ameplay na kuna pati watu wameplay. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kuna kashibaliko kengine kanasema hii ndio mwezi wa mwisho wa mwaka na ningependa kukushukuru maana umenifanya nisimaye mwaka huu. Unahitaji kukabaliwe na unitumie. Bwana asifiwe. Unahitaji hapo kwa maandishi. Amen. Nakwambia mtu ninakushukuru maana you have done something in my life. Hallelujah. Mwaka huu kuna watu wamekuza maisha yako. Mwaka huu kuna watu wamekusaidia. Amen. So kama unakushukuru Mungu, you need to thank people. Amen. Number one, kama utamaliza na ushupavu kama mtu wa Mungu, you must be thankful. Amen. Kuwa na shukurani ni ya muhimu kwa watu wanaotaka kumaliza vizuri. Ukiwa na manunguniko na makelele, hautamaliza vizuri. Amen. Waisraeli wetu waliokuwa jangwani ni kwa sababu walikosa shukurani hata kwa Musa. Hawakushukuru hata Musa. Walimdhulumikia na kumlaumu kwa sababu ya shida zao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie kuwa na shukurani. Na umwambie anza na mimi. Maana nimekubali kukaa karibu na wewe. So mwambie please, ongea na jirani. Ongea na jirani, mwambie kwa shukurani. Na unishukuru maana nimekubali kukaribu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na shukurani kama watu wa Mungu tukitaka kumaliza vizuri. Number 2, appreciate everything you have been able to do. Appreciate. Dhamini kila kitu umeweza kufanya katika mwaka, hata kama ni jambo dogo kiasi gani. Hata kama ulikuwa umekusudia kujenga na ulichoresha tu na ukujenga. Jipe pongole. Sema wow! It was big. Nilichora plani. Bwana asifiwe. Amen. Ama hata kama tu ni matirio ni mwanga na hukuweza kujenga. Sema wow! At least I did this. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Appreciate everything you have been able to do this year. Kama unataka kumaliza vizuri, angalia kila progress hata kama ni ndogo kiasi gani na uidhamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, useme at least hata kama sijaweza labda kufanya vile nilitarajia, kuna kitu kimefanyika. Amen. Sijabaki mahali nilikuwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Appreciate every progress ambao umeweza kuwa nayo. Ama everything that you have been able to do. Hebu angalia jirani mwenzio, unaona kuna kitu umeweza kufanya mwaka huu. Hata kufaulu kulipia watoto school fees. Usiona ni kawaida. Halo? Sema wow. Nimelipia watoto wangu mwaka huu school fees. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani mwenzio, wewe unaona kuna kitu umefanya mwaka huu. Unaweza appreciate tu useme wow. I have done this. I thank God for it. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa sio mambo makubwa. Unajua mara nyingine tunataka mambo makubwa. Na tunasahau kuna vitu vidogo vidogo tumefanya ambayo vitachangia mambo makubwa yaonekane. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine vitu vidogo vidogo step umechukua ndio zinaleta mambo makubwa. Amen. So kila step umefaulu na kila jambo umefaulu kufanya mwaka huu, appreciate in the name of Jesus. Amen. Idhamini, itambue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kuongea kama wakafiri, mwaka ilikuwa mbaya. Hata badali iende, nilikuwa na mtu mwingine juzi hapa kanyaga, hii mwaka hata badali iishe. Nikamwambia hata ikiisha, mwaka ilikuwa mbaya. Mwaka ilikuwa mbaya. Ni kila unafanya ndani ya mwaka na kila wanadamu wanafanya ndani ya mwaka ndio inaaffect mwaka. Praise the name of the living God. Mwaka by itself it's not bad. Na hakuna mwaka mbaya. Ngaje jirani mwambie hakuna mwaka mbaya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeweza kusustain biashara yako, Mungu akakupea neema, haukufunga kazi.
I appreciate in the name of Jesus. Hallelujah. Kama umeweza kupeleka watoto wako shule mwaka huu, appreciate in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeweza kulipa your bills, umelipa bili ya stima, umelipa bili ya maji, hospitali ulienda ukalipa, appreciate in the name of Jesus. Maana kuna kitu umefanya. Amen. Ukiwa mtuambie kuna kitu umefanya. Hata maji kiona amejenga. Bwana asifiwe. Appreciate what you have done. Hata sisi tumefungua branch. Hallelujah. Tumefungua branch. Tumejenga ofisi ya nguvu. Ah, that is something. It is good. Praise the Lord. Sema kama Mungu, it is good. Hello? Nimesomesha watoto, it is good. Nimeweza kutumisha kazi yangu, it is good. Praise the Lord, the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweza kulipa rent, it is good. Nimeweza kulipia watoto karo, it is good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Appreciate everything you have been able to do this year. Number three, forget what is behind. Sahau mambo ambayo yamekuwepo. Kama utaweza kumaliza vizuri, kuna mambo itabidi usahau. Wakati mwingine tunashikilia mambo na tunajikuta inatuzuia kumaliza vizuri. Amen. Waisraeli hawakumaliza vizuri maana hawakusahau Misri. Walishikana sana na Misri. Amen. Kila wakati walikumbuka malenge, walikumbuka nyama, walikumbuka vitu vya Misri na hawakumaliza vizuri. Amen. Ambia jirani, kuna vitu itabidi usahau. Bwana Yesu asifiwe. Zimefanyika ndani ya mwaka huu, zimetendeka, lazima utasahau. Amen. Ili umalize vizuri. Paulo anasema jambo moja ninafanya, ni kusahau yaliyo nyuma. Amen. Nikiangalia mbele, maana nataka kumaliza vizuri. Haleluya. Praise the name of the living God. Kuna mambo yalifanyika Januari kwa maisha yako, kuna mambo yalifanyika Februari, kuna mambo yamefanyika mwezi wa 10, itabidi usahau. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Leo pia jirani mwambie hiyo kitu sahau. So mwangalie, mwambie sahau, sahau, sahau. Ili umalize vizuri. Mwambie sahau. Ili baki na mali bila nasema tu sahau. Mambo ya kale. Maana Bwana anafanya jambo jipya. Amen. Kuna mambo inabidi usahau. Praise the name of the living God. Kuna vitu ulifikiri utafanya Januari au kufanya, sahau. Achana naye, ilipita. Kuna vitu ulifikiri utafanya by day, haikufanyika, just forget. And focus ahead in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani sahau. Number 4. Keep your faith alive. Endelea kuwa na imani. Hata kwa siku hizi za kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Keep your faith alive. 20 days ni mingi sana kwa Mungu. Hello? Yes. 20 days ni mingi sana. God can still do a miracle. God can still do something great in your life. Amen. So keep your faith. Paulo anasema vita nimepigana, mwendo nimemaliza, bado imani nimeshika. Hello? Bado ninaamini Mungu anaweza. Bado ninaamini kuna jambo linaweza fanyika. Amen. Usiache imani. Praise the name of the living God. Kuna watu wanasema, hata zamani iishe hata sasa. Wacha tu nikae iishe. Usikae tu iishe, endelea kuamini Mungu. Amen. Angalia jirani mwambie endelea kuamini. God can still do a miracle. Huwa anafanya miracle na 24 hours. Hello? Huwa anafanya miracle na kufushia na kufushuni. Ukifusha ukifushulia kuna mira. God is not a man. Hello? Si lazima afanye mambo ndani ya mwaka. Anaweza fanya mwisho wa mwaka. Afanye jambo ambalo litakompensate siku zote za mwaka. Praise the name of the living God. Keep your faith alive. Amen. Endelea kusema bado ninaamini Mungu kwa muujiza. Bado ninaamini Mungu kufanya jambo. Bado ninaamini kuona matendo ya Mungu hata ninapomaliza mwaka. Amen. Keep your faith alive. Ambia jirani, keep your faith alive. Hey, mwambie keep your faith alive. Bwana Yesu asifiwe. Hey,
wanapokuambia mwaka imekuwa bado naambia bado haijaisha. I still believe God is going to do something. Bado ninaamini Mungu atafanya jambo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia imani. Paulo anasema nimeshika imani hata sasa. Ili umalize vizuri, usiache imani yako. Hebu tusome neno katika kitabu cha Waibrania 10 mstari wa 35. Tusiachilie imani yetu hata tunapomaliza mwaka. Bwana Mungu anaweza kukubariki. Bwana Mungu anaweza kufungua mlango. Amen. Bwana Mungu anaweza kutumana. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana Mungu anaweza kuponya ile ugonjwa ambao unaona imekusukuma, bado unaona ni kama hautaruka mwaka. Bado God can still do a miracle. Praise the name of the living God. Hold on to your faith. Shikilia imani. Weka imani yako ukiwa shupavu katika Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Tusome. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu, mpate ile ahadi. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema do not throw away your confidence. Amen. Na unajua confidence yetu ni imani tuliyonayo. Amen. Katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngaje jirani mwambie endelea kuwa na imani. Mwambie endelea kushikilia imani. Bado Mungu anaweza bariki hiyo biashara maradufu. Hello? Bado Mungu anaweza kukusaidia ufanye kitu mpaka ushangae unapomaliza mwaka. Mpaka useme wow. This is just God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kumaliza na ushupavu, shikilia imani. Namba 5, forgive. Forgive, samehe. Nilisema ushukuru, lakini pia ufanye nini? Usamehe. Ndani ya hii mwaka kuna watu wamekukwasa. Ndani ya hii mwaka kuna mambo umejifanyia na imekukwasa. Amen. Forgive yourself and forgive others. Jisamehe na usamehe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Jisamehe. Maana wakati mwingine kujisamehe inakuwa ngumu sana. Amen. Na unakuta unaishi ukiwa umejifunga wewe mwenyewe kwa sababu ya makosa fulani ulifanya. Amen. Kwa sababu ya mambo fulani uliongea, unakosa kujisamehe na unabaki mfungwa. Forgive yourself. Bwana Yesu asifiwe. Forgive yourself. Jisamehe. Na usamehe watu. Samehe hiyo pasta. Samehe brothers and sisters in the church. Samehe hiyo children. Samehe hiyo spouse. Amen. Bwana asifiwe. Maana katika mwanzoni wa mwaka haujakosa kukosewa. Bwana kuna mtu hajakosewa? Kuna mtu hajakosewa? Bwana asifiwe. Amen. Hey, Bwana asifiwe. Amen. Learn to forgive. Yesu aliamalize vizuri. Akiwa msalabani alisema Baba wasamehe. Baba wasamehe. Baba wasamehe. Tuko tunamaliza mwaka. Sema Baba I forgive. Hello? Nasamehe huyo dada. Nasamehe huyo ndugu. Nasamehe my husband. Nasamehe my wife. Nasamehe watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Forgive. Kuna mtu labda alikuahidi atakusaidia kukusaidia, msamehe. Hata kama na watu wabaya. Watu ni kama mashetani. Hapana. Haujui nini kiliendelea akakosa kukusaidia. Amen. Haujui labda pia vita vya kiroho vilitokea ili asikusaidie. Amen. Forgive. Yokia mtu mwambie samehe ili umalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa na magrudge. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai ya kwamba hata ukiwa na sababu ya kulaumu, samehe. Amen.
Forgive them. Uliwatumia message wengi wakakuja watu 20 na ulitumia watu 100. Forgive hao watu 70 wenye hao kuja. Hao watu 80 wenye hao kuja wasamehe. Nipokee mkono, nipokee mkono. Geukie jirani muulize, unaona kuna mtu unataka usamehe? Ongea na jirani, ongea na jirani. Muulize, unaona kuna mtu you need to forgive. Umalize vizuri. Amen. Usiende na magrudge. Bara sio. Usiende na roho nzito. Hapo maliza mwaka. Forgive. Forgive. Hata kama wajakuja kukuomba msamaha, Yesu hakuhitaji watu waombe msamaha. He just forgive them. Mtu mwingine anaitwa Stefano, ili amalize vizuri, alisema Baba wasamehe. Amen. Forgive. Usingoje wakuje wakupigie magoti. Just purpose in your heart. Nina wasamehe. Amen. Na sitakuwa na grudge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Geukia mtu mwambie samehe. Mwambie tisamehe na usamehe wengine. Yeah, forgive yourself. And forgive others. Praise the name of the living God. Tokosea. Tokea wakatikina maneno. Na badai na kuja kutuuma. Amen. Forgive yourself and forgive others. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. And you will finish strong. Shaitani ya kakumono. Bwana Yesu asifiwe. Number. Let go and let God. Achilia. Na uruhusu Mungu mapenzi yake yazidi kufanyika juu yako. Amen. Yeah, wacha kushikamana na vitu vingine. Achilia. Nilitaka kujenga mwaka huu lakini nimeachilia. God, let your will be done. Amen. Nilitaka niwe na gari mwaka huu lakini sijapata. Na achilia. Let your will God be done. Amen. Nilitaka nifanye harusi lakini haikufanyika. Bwana, ninaachilia. Amen. And I allow you, God, that your will be done. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Wacha kusema nilitaka, achilia. Na useme, God, I let you to have your way. Na kuruhusu Mungu mapenzi yako yafanye nini? Yatendeke. Maana kuna mambo ukikataa kuachilia itakusumbua na hauta progress. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ile mambo ulitaka kufanya na ufanye, just believe. Na umwambie Mungu, I just let you. Maana umejua kwa nini haikufanyika. Umejua kwa nini sikununua hiyo gari. Umejua kwa nini Mungu sikufanya harusi mwaka huu. Umejua kwa nini Mungu sikuweza kuenda kwa mambo fulani niliyofikiria mwaka huu. Amen. I let it go and I let God. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Ukiwa tumwambie achilia. Yeah, na uruhusu Mungu. Bwana asifiwe. Ana plani ya mashirika. Bali ndani nimesoma juzi katika kitabu cha Ayubu nikasema kama kuna neno limefanyika ni kwa sababu Mungu ameruhusu lifanyike. Halo? Kama kuna neno limefanyika ni kwa sababu Mungu ameruhusu lifanyike. Na kwa hivyo kama kuna neno halijafanyika pia Mungu hajaruhusu. Amezuia. Maana ana sababu yake inayopita akili yake. Praise the name of the living God. Let go and let God. Praise the name of the living God. Let go and let God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Finish strong. Last but not least, focus to the future. Focus to the future. Angalia siku zinazokuja. Ili umalize strong, you must focus on the future. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 2021 is going, but there are still more years to come. Hello? God is a good God. He's going to give you 2022. God is going to give you 2023. God is going to give you 2024. God is going to give you 2025. God is going to give you more years. Amen. Focus on the future. Hallelujah. Sema 2021 imeisha, but
kufanyika. Amen. Kuna mahali Biblia inasema waambie wateule wasife moyo, maana itakuwa heri kwao. Amen. It shall be well to them. Praise the name of the living God. Focus on the future. Focus on the future. Kwa mawazo yako sasa hivi unataka kuanza kuangalia mwaka ujao, maana Mungu atakupea. God will give you. Amen. God will give you. Praise the name of the living God. Anza kuangalia mwaka ujao Bwana. Kama vile tayari kama kanisa tumeshaenda. Tumesema it's a year of mission and possession. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ni mwaka wa tume na kumiliki. Amen. So you need to focus on the future. Bwana asifiwe. Do not be hold by the past. 2021 is going to be a past very soon. It should not hold you. Focus on the future. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia tena mwambie focus on the future. Paulo anasema ninakaza mwendo nikitazamia. Kumaanisha kuna mahali anaangalia in the future. Kuna kitu kinaenda kufanyika. Amen. Kuna kitu anaenda kupata. Praise the name of the living God. If you want to finish well, focus on the future. Bwana Yesu asifiwe. Do not be hold by what is passing, but see what is coming. Bwana Yesu asifiwe. Do not be hold by what is passing, but see what is coming. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka mwingine Bwana anaenda kukujalia. Simama kwa miguu yako. Nataka ujiombee, mwambie Mungu nipe neema. Nataka kuwasamehe, nataka kufanya mambo yatakayofanya nimalize vizuri. Inua tu mikono, ongea na Bwana, mwambie nipe neema. Nataka kumaliza na ushupavu. Nataka kumaliza na ushindi. Nataka kumaliza vizuri mwaka huu katika jina la Yesu. Asante kwa uongozo ambao umenipea. Nisaidie kuwa na shukrani. Nisaidie kusamehe. Nisaidie kuachilia. Na ili Bwana ukazidi kutenda mapenzi yako. Nisaidie kushikilia imani. Kwa maana hata sasa unaweza na uko tayari kufanya jambo katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako. Ongea na Bwana, mwambie nipe neema. Wewe ambao umenileta umbali huu, wewe ambao umenitoa Januari kufikia leo, nisaidie kumaliza vizuri. Nipe neema katika jina la Yesu. Niwasamehe wale ninahitaji kuwasamehe. Nijisamehe kwa makosa ambayo nimefanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Niachilie mambo yale ambayo nilifikiria ningefanya mwaka huu, na niruhusu makusudi yako yakazidi kutendeka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Nisaidie kuangalia mbele, maana wewe ni mwaminifu. Kuna siku zile Bwana umeziweka mbele kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Ambia Bwana akupe neema, ambia Bwana akupe neema. That you will finish strong in the name of Jesus. Hautadhoofika, hautakata tamaa, hautakuwa mnyonge katika kumaliza katika mwaka huu katika jina la Yesu. Neno la Bwana limetuambia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Oh God, we pray ya kwamba tunamaliza vizuri mwaka huu wa 2021. Tunaomba neema ya kushukuru, tunaomba neema ya kuachilia, tunaomba neema ya kusahau yale tunayohitaji kuyasahau, tunaomba neema ya kusamehe, tunaomba neema ya kuendelea kuwa na imani hata katika siku ambazo zimesalia. Maana God you are still faithful. Wewe ambao umetuleta sasa, wewe ambao umetuweka leo, wewe bado ni mwema na ni mwaminifu. Asante, tupe neema. Pea wamama hawa neema, pea wazee hawa neema, pea vijana neema, ili wakamalize na ushupavu katika siku ambazo zimesalia za mwaka wa 2021. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana wa utukufu. Asante Baba wa mbinguni. Tunakutumaini na tunakutegemea. Wewe ni mwaminifu. Ishike mkono Bwana. Ishike mkono. Ishike mkono Bwana. Ishike mkono. Yeah.
mahali huu. Tunatambua ni wewe umetushika na mkono wako ulio hodari. Tangia Januari na kufikia mwezi huu wa Disemba, tunasema jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, maana umekuwa mwema na waajabu kwetu katika hali zote na mambo yote ya mwaka huu. Tunakushukuru katika jina la Yesu. Pia Bwana tunanyenyekea tukiomba utusamehe makosa na maovu yetu, mahali tumekosea kwa neno lolote, tunaomba msamaha katika jina la Yesu. Samehe wazee, samehe wa mama, samehe vijana na watoto, samehe wa huduma wa nyumba yako mwaka huu kwa kila kosa na udhaifu wowote tumeonyesha, turehemu na utusamehe katika jina la Yesu. Tunawasamehe waliotukosea, tunawasamehe waliotukwaza, tunawasamehe waliotuumiza katika mwaka huu katika jina la Yesu. Tunasahau yale tunahitaji kusahau katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia yale tulikuwa tumeshikamana nayo, yale tulifikiri tungeweza kuyafanya na hatukuyafanya, tunayaachilia na tunasema Bwana ukatamalaki na mapenzi yako yakatendeke. Asante Jehova, tunaomba kuwa na imani katika wewe hata siku hizi za kumalizia. Tunaamini matendo yako, tunaamini miujiza yako, tunaamini uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunakutumainia kwa sababu ya siku zinazokuja, tunatazamia kuona ukuu wako, tunatazamia kuona mambo ya ajabu, tunatazamia kuona ushindi, kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa wazee hawa, asante kwa wamama hawa, asante kwa vijana hawa, naomba wamalize na ushupavu, naachilia neema juu yao, naachilia neema juu yao, kila mmoja akamalize na ushupavu mwaka huu wa 2021, maana heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Bwana, nawaombea baraka za kumaliza, nawaombea neema ya kumaliza, nawaombea wawe na afya, nawaombea wawe na amani, naomba uwalinde na uwapiganie kwa siku ambazo zimesalia katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wapone, wapokee afya na uponyaji katika jina la Yesu. Wale roho zao zimeinama zikainuke sasa na wakawe imara katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwaminifu. Tunakushangilia maana tutamaliza vizuri. Tunakushangilia maana tutamaliza vizuri. Tunakushangilia Bwana maana tutamaliza na ushupavu katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen. Shangilia Bwana. Salamia mtu, mwambie finish strong in the name of Jesus. Yes, finish strong. You can have your seats. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumaliza tukiwa na ushupavu. Amen. Na nimekuambia mambo haya, maana Bwana amenipa kukupea hiyo maneno. Hallelujah. Nilitaka kuongea mambo ya kuwa na imani strong, lakini Bwana siku hii akanihimiza niambie watu to finish strong. Praise the name of the living God. Mungu hataki umalize ukiwa mdhaifu. Anataka umalize ukiwa na ushupavu. Hallelujah. Na hiyo ni vitu tu vya kukusaidia to finish strong. Na moja ni kusamehe. Forgive. Vijana samehe. Labda baba yako alikwambia atakulipia pesa uende college hadi ukusukupeleka. Forgive. Still God has a good plan for your life. Praise the name of the living God. Tusamehe. Tushike imani. Bwana asifiwe. Nothing has gone wrong. Continue to believe God. Hakuna kitu kimeenda vibaya. Ana Mungu bado yuko kwenye ushuka. Ushuka juu ya maisha yetu. Si Mungu awabariki sana. Si Mungu awabariki kwa kusikiza neno la Bwana. Na watende mema. Ikiwa hauko hapo umetusikia na ujiokoka, ningependa kupea nafasi hii uokoke. Na ili umalize vizuri, umalize ukiwa na imani, umalize ukiwa na Kristo ndani ya maisha yako. Maana hiyo ndio kumaliza vizuri. Ungeomba maombi haya nyuma yangu na Bwana Yesu atakupokea na atakuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Sema Bwana Yesu, natambua mimi ni mwenye dhambi. Na ulikuja ukafa kwa sababu ya wenye dhambi ili wapate haki na ukombozi. Mchana wa leo nakualika ndani ya moyo wangu na ndani ya maisha yangu. Unisamehe dhambi zangu, unipe haki inayopatikana kwa damu yako na ukombozi unaotokana na damu yako.
na kuanzia leo unifanye kuwa mtoto wako na mrithi katika uzima wa milele. Asante Yesu kwa kukubali kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Ikiwa umeomba maombi haya nataka ujue umeokoka. Yesu amekupokea. Karibu pia kanisani ili tumwabudu Mungu pamoja. Mungu awabariki sana. Tushangilie Bwana vizuri. Amen. Wanna